kwa kuwa Mama Teddy William umemkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na kubatisa kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuapaona kwa mbali sana. Amepanga makao kitambo, tu bado tutakutana na wenzetu kitambo. Tutakutana ng'ambo pale, imba pale kwa moyo. Kwa kuwa Mama Debora umemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako na kubatisa kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshike mkono, mshike na uende pole pole. Enda tu. Very good. Amen. Bapale kwa moyo, nyimbo tamu, nyimbo tamu za wenye heri. Kwa roho ni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Mama Mary, kwa vile umemkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ninakubatisa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mshike mkono. Na mkono mwingine juu hivyo hivyo hivyo. Enda, enda, enda inama. Amen. Mama Christine, umemkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ninakubatisa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shika. Tutaka. Shika huyo. Na Yesu. Na Yesu.